Dokta, mme wangu ana matatizo mlingoti haufanyi kazi ni wiki sasa. Anatumia kufanyia nini? Kupikia ugali au inaishiwaje nguvu? Huo ni umalaya. Mnafanya mapenzi kwa siku mara nane kama mbwa. Utaacha kuchoka. Eh? Na kwa nini uje wewe? Huo mlingoti unao kwenye begi? Ah. Hapana, so hivyo dokta. Yeye mbona yupo? Yupo hapa nje. Anasikia kabisa. Labda nimwambie aingie. Utakavyoona wewe. Aingie yeye au aingie mlingoti sawa. Yuma. Unaita na dokta, ingia ndani. Yaani mwanaume unakuwa mwoga. Unaogopa nini vyote duniani ushaviona? Na we dada amka, hicho kilicholala kiachi kikapo, tuelewane. Dokta, mimi ndo mgonjwa. Najua kama we ndo mgonjwa, nachotaka kujua umalaya wenu mtaacha lini. Umalaya? Kivipi yani? Hivi, nikuulize swali. Inawezekanaje mlingoti wakata mawasiliano ghafla? Kuwa mkweli, kama wanakushona sema pia haba upo hospitalini. Huyo mwanamke wako mwenye anaonekana anapenda ngono, maana kachangamka kama uhalisho tumboni, na yeye ndo anaonekana kailaza. Dokta, hapana, sio hivyo. Mbona tunaenda kabisa na tarehe na tunapeana muda? Yaani ni ghafla tu. Tunaingia mchezoni haifanyi kazi. Kwa hiyo hata kushituka haishituki. Uliingiza wapi kavunjika? Unafanya mapenzi na mawe? Hii sio hospitali ya magonjwa kujitakia. Yaani mmeongozana bibi na bwana, mnarushausha viuno kama vinyonga wa kizalamo. Eti yo, tuataka kuamsha, muamshe nini? Mapepo au? Tena msikilize kwa makini nyewe wanakujisaidia stendi wa chambia daladala. Tokeni hapa. Kama ifanyi kazi kata tumia kupigia filimbi wezi wakija kwako. Mke mgawe. Asubuhi mpaka jioni mashinduana. Nyeni binadamu au maalien? Hata ningekuwa mimi, kwa nini nisigome kuamka? Samahani, nahitaji kumwona dokta. Karibu. Dokta, asante. Mimi hapa nina mimba miezi mitatu, ila nataka kupiga X-ray. Baba watoto yuko nchi za nje, nataka nimuoneshe mtoto amekaaje tumboni. Huyo mtoto anamjua baba yake? Hapana. Sasa ni nini? Shobo za mama? Yaani unakuja mchana saa 9 kuja kupiga X-ray ushashiba mamichicha, mtoto atoke mchafu? Au huyo bwana wako hakuamini kama kweli wewe ni mimba ni ya kwake, au malaya umezidi mpaka akuamini? Dokta, huduma ya X-ray ipo au haipo? Haipo, ila kama unataka tutakuchana, tutoe mtoto, tumpige picha kwa Snapchat, tumrushie mpenzi wako, afu yeye tumrudishe tumboni. Mwanangu akifa, si utamzika? Au kama bado mbichi mbichi utaenda kumchoma, utamlia na ugali.